Habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu sana katika habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Victoria Mwakisimba. Mtazamaji, tuko mubashara wakati huu, usiache kututazama kupitia Facebook na YouTube. Anwani yetu ni ITV Tanzania. Chama kikuu cha ushirika cha wilaya ya Kahama kimeanza mikakati ya kudhibiti wakulima wasio waaminifu wanaotorosha zao la tumbaku baada ya mavuno, wakilenga kukwepa kulipa mikopo ya pembejeo walizokopeshwa na vyama vyao vya msingi. Na wakati huu naungana na mwenzangu Frank Mshana kutoka Shinyanga kwa undani wa taarifa hii. Asante sana studio za ITV hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Leo hii hapa Kahama mkoani Shinyanga tunaangazia changamoto za kilimo cha tumbaku pamoja na mafanikio yake, na niko na mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Kahama Kaku, anaelezea kuhusu kilimo cha tumbaku. Tumetoka kukamilisha mkutano wetu wa 30, mkutano mkuu wa wanachama, mkutano ambao tumejaribu kujadili na kupitia kupima mafanikio na changamoto, lakini pia tumekubaliana kuweka mikakati ya msimu ujao, hasa changamoto ya ngulai kwenye zao letu la tumbaku ambayo tunaiona kabisa inaenda kuathiri zao la tumbaku na bei kwa ujumla. Kwa hiyo tumekubaliana kwenye mkutano wetu mkuu huu kila chama na wajumbe wa bodi wasimamie, na mimi kama msimamizi mkuu tumekubaliana kwenye kikao na kuweka maazimio. Tutahakikisha wakulima wetu wanalitunza zao kwa ubora unaostahili, na kila mmoja atawajibika kwa nafasi yake kuhakikisha tunaweka usimamizi, ili changamoto zote ambazo tumeenda kuzijadili ambazo pia zinaweza zikaathiri zao letu hasa upande wa wanunuzi tuweze kukabiliana nazo. Kwa hiyo ninaahidi kabisa yale tuliyokubaliana tunaenda kuyafanyia kazi. Kuna changamoto ya utoroshaji wa tumbaku. Hii changamoto iko namna gani na nini mikakati ya chama kikuu cha ushirika kuidhibiti? Kimsingi utoroshaji wa tumbaku kwa wakulima imekuwa kama desturi na ni swala la udanganyifu unaofanyika. Lakini nadhani kutoka kwenye mkutano mkuu hapa tumeweka mikakati. Kila mmoja tutahakikisha anaenda kuuzia kwenye chama alichokopa badala ya kwenda kuuzia kwenye chama kingine, na haya yote yatatusaidia kuhakikisha wakulima wanalipa madeni. Hatutatoa nafasi kwa wakulima wale wajanja kutorosha hizo tumbaku zikapokelewa kwenye chama kingine. Naona pia mna mikakati ya kutengeneza ya kuweka viwanda, hasa kiwanda cha mafuta ambacho mmeshaanza kujenga. Hii italeta faida gani hasa kwa chama hiki kikuu cha ushirika cha Kaku? Ni kweli kama wanachama walivyoweza kushuhudia na kuona, tunaendelea na ujenzi wetu wa kiwanda cha kukamua mafuta ya pamba, lakini ya mbegu za pamba, lakini pia alizeti na karanga. Tunaamini kabisa endapo kiwanda hiki tutakamilisha, ambapo tunatarajia kukamilisha mwezi wa 3 huu, kitaongeza tija kwa sababu tutauza mafuta hapa, tutauza mashudu, na mwisho wa siku tutaongeza tija. Kwa kile kinachopatikana tutarudisha malipo ya pili kwa wakulima wetu. Tofauti na pale mwanzo tulikuwa tuna kiwanda cha mafuta, mtu anaishia kuuza tu pamba nyuzi. Kwa hiyo sisi tumeongeza thamani ili mkulima wetu aweze kuendelea kupata kipato. Hapa pengine vipi kuhusu ufugaji wa ng'ombe ambao mmeshawaeleza wakulima kwamba tayari mmeshaanza kuingia mkataba na benki kuhakikisha kwamba wanawapa mtaji wa kuwekeza hao ng'ombe? Ni kweli tumepeleka pendekezo kama wajumbe wa bodi ya Kaku kwa wanachama wetu kuhusu uanzishwaji wa mradi wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, tukiwa na maana ili tuweze kuongezea kipato pia. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kahama, mimi ni Frank Mshana na hii ni ITV Super Brand Afrika ya Mashariki. Asante sana Frank kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa, na kifuatacho vipunde ni kipindi cha watoto wetu.